tulikaa tukafuata na polisi. Hapa kuna amani, hao polisi sasa waende na hao ndio wanavuruga amani. Hebu waende na hao ndio wanavuruga amani. And by the way, your intimidation during our campaigns will not help anything. And we are very unhappy because we saw that before these people came, there was an advance lorry. And you are not going to intimidate us. Wakubwa, hii inafanywa mbaya. Kwa sababu tumepeleka license kwenu, tukasema tunaenda aje, alafu mnakubali hao watu waje mahali sio walisema watakuja. Na unaona hawakukaa, they went, they just wanted to disrupt. You see, hata wao hawakuwa wamesema watakuja hapa kwa sababu tuna ratiba. Tuna ratiba. You see, don't think that because Kalonzo says he's working with the president, he's not the only one who works with the president. And we here we work with the national government, we respect. You know? So this is intimidation and it is bad. Musisumbue baba yetu. Turudie mkutano wetu.